katika kijiji cha Nyamemiso, kaunti ya Nyamira, wamesherehekea kwa nyimbo na vifijo uteuzi wa Hulda Momanyi kama mwakilishi wa wilaya moja katika eneo hilo la Minnesota. Hulda amevunja rekodi ya kuwa mhamiaji wa kwanza na mzaliwa wa Kenya kuchaguliwa katika nchini Marekani. Tumpate mwanahabari wetu Rutsa Mwaiche Senge na mengi. Kulikuwa na nyimbo na densi katika kijiji cha Nyamemiso, wadi ya Magombo, kaunti ya Nyamira, baada ya ushindi wa Hulda Momanyi kama mwakilishi wa wadi wa wilaya 31A kwenye jimbo la Minnesota. Wakazi wa eneo hilo walitangamana na jamaa ya Hulda kusherehekea ushindi wake ambao ni wa kihistoria. Leo hii tuko hapa kusherehekea sherehe ya ushindi wa msichana wetu Hulda Nyamisa Omesa. Huyu msichana ametuweka katika mapu ya the whole world. So we thank God for that because she's an hard working girl as I can put it. Hulda aliyekuwa akiwania kiti hicho kupitia chama cha Democratic Farmer Labor Party aliwapiku wapinzani wake na kushinda na kura 64.78%. Jamaa yake wanatueleza kuwa hii sio mara yake ya kwanza kumezea mate kiti hicho. Alijaribu lakini hakufanikiwa. Alichukua namba 2. Hulda alihamia Marekani akiwa na umri wa miaka 9 baada ya wazazi wake Philip na Tabitha Momanyi kumtangulia mwaka wa 1989. We are so proud. Now. Akihutubia wakazi wa wilaya yake baada ya ushindi huo, Hulda alishukuru familia yake kwa kumuunga mkono akiahidi kuwatumikia wale waliomchagua. You can expect that my door will always be open. I promise to listen and advocate not just for an issue that matters today, but for the future we envision together. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV. Quality education.